Hello guys, karibu katika video cha leo. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, usisahau subscribe channel yetu na jina kama DMG Info2. Karibu katika darasa letu na leo tunaenda kuangalia jinsi ambavyo unaweza ku convert document au kazi iliyo katika Word tukaipeleka katika PDF au tukaconvert aina yote ya picha, let's say passport au picha yote au sema umescan veti ikaweza tukaipeleka katika form wa PDF. Hii ni njia rahisi sana katika njia zote ambazo nimeshaelekeza jinsi ambavyo unaweza kufanya hatua zote hizi kwa dakika 2 tu. Karibu tuende tukajifunze. Ya, kwa hiyo hatua ya kwanza naenda kufungua Microsoft Office Word. Ya, na hii hapa mimi natumia 2007. Ya, kishafunguka hivi nitajaribu kupanua hizi rula ili kusudi kazi ambayo nitakuja kuiweka hapa au kuipaste isije ikabanwa kutokana na hizo rula. Kwa hiyo nitazipanua zote za juu na za chini, kushoto na kulia. So hatua ya pili unachotaka kufanya hapa, unaenda kwenye sehemu ambayo umeweka zile scanned document, yani vile vyeti ambavyo umeviscan. Kwa hiyo kwa mfano, nitolee mfano tu kwa hapa, kuna document moja hapa iko katika mfumo wa kuskaniwa. Nataka tuashumu ndio cheti, alafu tunakifanya kwa katika mfumo wa PDF. Kwa hiyo tutachukua hivyo, tunakidrag, tunakitupia hapo kwenye Microsoft Office Word na kitakuwa kinaonekana namna hii. So cha kufanya, unaenda upande wa juu kushoto. Ya, upande wa juu kushoto utashuka chini kwenye Save As, then utaenda kwenye PDF. Ameandika PDF OS XPS. Kiklik hapo itakuleta kwenye sehemu ya kurename. Utairename kazi yako, labda kama umeandaa kuandika ni cheti au unaandika ni nini. Alafu pia utachagua hii kazi uisave wapi, hii PDF sasa uisave sehemu gani. Mimi nataka nichague tuwe kwenye desktop, iwe rahisi kuirefer, kuiona. Ndio utabonyeza publish. Tukisha uweza publish, utasubiri kidogo na baadaye itafunguka katika mfumo wa PDF kama unavyoona hapa, na hii inakuwa tayari document yako, iwe ni cheti, inakuwa tayari kimeshakuwa katika mfumo wa PDF. So hatua ya pili tuende tukaangalia jinsi ambavyo unaweza ukafanya ya document ambayo katika mfumo wa Word, yani say ni barua na unaiandika, au tuseme ni CV umeiandaa katika Word na unataka kuifanya katika mfumo wa PDF. Hii ni kuonesha tu kwamba document yangu tulishakuwa katika PDF, ndio hiyo hapo. So tuende katika hatua ya pili. Hatua ya pili tukaangalia document ambayo nishaandika chochote huku. Kwa sasa itakuwa mfano kama umeandika labda CV au barua unataka kuifanya katika mfumo wa PDF, ina maana sema kwa ushaiandika. Unataka kufanya ni kuja kwenye juu, upande wa juu kushoto, then utaenda kwenye Save As kama kawaida tulivyofanya mwanzo, then utaenda kwenye PDF. Itakupeleka sehemu ambayo unataka kurename kazi yako, lakini sehemu ambayo pia unataka hii kazi ielekee. Kisha utabonyeza publish na tayari kazi yako itakuwa inajibadilisha kutoka katika mfumo wa Word itakuja katika mfumo wa PDF. Hata tukacheki kwenye screen, kazi ndio hii hapo inaonekana, hata tukifungua ndio yenyewe. Asante sana kwa popote kwa wote tangu tulipoanza video yetu, na mimi nitakuwa nimejifunza kitu. Na usisahau subscribe channel yetu kama ni mara kwa kwanza, lakini pia kama una swali lolote usiache comment kwenye box pale chini.
Na kama una jambo lolote ambalo unataka kushare na sisi, basi wasiliana na sisi kupitia email yetu ambayo ipo katika channel yetu. So hadi wakati mwingine, bye.